Akiri, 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 Akiri. Boop-de-doo! Flip one, flip two. I just love to come with you. Let's go! Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Moja, tatu. Kuna namba haipo. Namba ipi haipo? Tuhesabu kuanzia mwanzo ili tujue. Moja, mbili, tatu. Ndiyo, namba mbili haikuwepo. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Moja, mbili, tatu, tano. Kuna namba haipo. Namba ipi haipo? Tuhesabu kuanzia mwanzo ili tujue. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ndiyo, namba nne haikuwepo. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. Moja, mbili, tatu, nne, tano, nane, tisa, kumi. Kuna namba hazipo. Tuhesabu kuanzia mwanzo ili tujue. Namba zipi hazipo? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Ndiyo, namba sita na namba saba hazikuwepo. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. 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 Sasa ni zamu yako. Tujaribu hii. Mbili, tatu, nne, tano. Kuna namba haipo. Namba ipi haipo? Tuhesabu kuanzia mwanzo ili tujue. Moja! Vizuri, mmepatia. Namba moja haikuwepo. Hesabu za furahisha, hesabu ni nzuri. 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 Jinsi ya kupakua apps za ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota tano. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.